Lakini kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, tunapoangalia kundi la maendeleo ya jamii, tunaona kuwa ni watu ambao wanatakiwa kuona mabadiliko ya kijamii kwa ujumla ya kiuchumi yanatokea kutokana na kazi zao. Kwa hiyo lazima mkaongeze ubunifu wa kubuni vitu ambavyo vitawafanya wananchi waongeze uchumi wao. Lakini pamoja na haya ambayo mnapimwa kwayo kupitia majukwaa, lazima mwende mkaangalie vipaumbele vya kitaifa kwenye mambo ya kiuchumi, mkaangalie vipaumbele vya kimkoa kwenye mambo ya kiuchumi, lakini mkaangalie mambo mbalimbali yatakayobadilisha uchumi wa mwananchi moja moja kulingana na maeneo ya kwenu. Kwa hiyo nachosema kwa lugha ya kawaida, mkajiongeze. Yaani usio ukasema mbona hapa huyu TAMISEMI ananipima tu mimi kwenye majukwaa. Kwa hiyo nikiwa na majukwaa imetosha. Tunataka tuone mabadiliko ya uchumi wa wananchi moja moja, mabadiliko ya wananchi wa mkoa, na hiyo itatokana kwa nyie kufanya kazi yenu vizuri ya kuhamasisha watu kutokana na fursa za kiuchumi zilizopo. Bahati nzuri maendeleo ya jamii ni watu ambao wanatakiwa washirikiane na kila idara. Kila kilicho kwenye idara ni cha kwako. Yule anakianzisha, tutajenga madarasa, anajua maendeleo ya jamii atamhamasishia wananchi. Huyu anasema lazima wananchi walime alizeti ili tujikomboa kimafuta kama taifa. Maendeleo ya jamii anasema mimi ndio mhamasishaji wa watu kwenda shambani. Kwa hiyo mnajikuta mnaingia kila mahali. Kwa hiyo kwenye swala la kiuchumi mjiongeze zaidi kwa upana zaidi ya kuzingatia majukwaa